Mtazamaji wa Kemia TV, basi leo tuko na kemia na tutakuelekeza namna ya kupata matokeo ya kidato cha sita pamoja na ya walimu. Kwanza kabisa tunakuomba usubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata habari zote kemkem. Hapa ni Kemia, Kemia TV. So tutakitakiwa kuwa na kivinjali au Chrome kama hivi mimi. Then nitaenda kwenye search engine, sehemu ya search. So nitaandika ile website ya Necta. Ile website ya Necta ndio inayo tumika kwa ajili ya kuupload matokeo ya kidato cha sita pamoja na ya walimu. So nimesema ili tuweze kupata matokeo hayo, gonga maandishi yaliyoandikwa subscribe, like na pia share video hii ili wengine pia waweze kupata link. So hapa pia kuna link nimekuwekea kwenye description. Gonga, bonyeza kwenye mo hapo. Kuna link nimeiweka hapo. Ukibonyeza hiyo link moja kwa moja itakupeleka kwenye website ya matokeo ya Necta. Sasa bila kupoteza wakati nitaifungua Chrome kama hivi. Nimeifungua hii ndo Chrome. Kwa kwenye search engine hapa chini ya Google nitaandika www.necta.go.tz. Hiyo ndo website rasmi kabisa ya matokeo. So nitagonga alipoandika Necta hapo. Tabonyeza hapo andika Necta. So baada ya huu ndo uwanja au ndo website ya Necta. Kwa hiyo nita scroll chini hapa. Nitakutana na linki moja kwa moja ambayo itanipeleka kwenye hayo matokeo ya kidato cha sita pamoja na ya walimu. Hapa unaweza ukapata matokeo ya miaka yote ya nyuma huko na mwaka huu. Hapa chini wameandika news. Matokeo ya mtihani ya kidato cha sita na matokeo ya mtihani ya walimu. So baada ya hapo utakuwa umepata matokeo ukibonyeza hapa. So mimi ni Kemia wa Kemia TV. Asante na tuendelee kwa pamoja.